Kama vile kiongozi wetu wamesema ni kwamba tumekuja na tumeona mili sita hapa ambayo ililetwa kutoka Kamkuji na pia kutoka Central. Tumepata kupata majina ya watano, mmoja gari wanatafuta familia. Pia tumearifiwa kwamba kuchao the whole night na even this morning watu wameendelea kuuawa kule Githurai, kupigwa risasi kiholela holela. And like we can tell, it is not even a kind of a massacre, it's cleansing of the Gen Z, kwa sababu wale akobao wako hapa wote, they are in the early 20s and in the teens. Wale ambao tunasikia wanauawa kule Githurai pia ni watoto ambao miaka yao yako in the teenagers. Kwa hivyo it is a desire to cleanse the Gen Z generation. Na ni vizuri kusema ya kwamba hili ni jambo ambayo kama vile tumesema asubuhi tunalikemea. Yale yalifanyika jana ni kwamba zaidi ya miji 160 in 36 counties demonstrated against William Ruto. Now that is a clear vote of no confidence. Hawa Generation Z wameenda mbele ya finance bill. They are asking for resignation of William Ruto. And yesterday was a clear demonstration that the country has no confidence in him. Wale majenerali ambao wameambiwa walete watu wao kwa streets, the army. Wao wakumbuke pia, they have taken an oath to defend and protect the constitution. Wanajisomea pia katiba. Na wanajua vile katiba imeandikwa. Ile mwisho na ambayo ilipelekwa bunge, ile jia ambayo imefuatiliwa kuleta kuwaambia wakuja kwa barabara is unconstitutional. And they should not obey unconstitutional directives. Kijana mmoja ambaye tumemuona hapa anaitwa David Chege. Alihitimu juzi kutoka Jomo Kenyatta University kama an IT expert. Wewe general, kesho unapotokea ama leo, watu wanapotokea kwa barabara, ujue huyo Chege ni mtoto wako. Look at him like your own son. Do what you do to your son. Do what you do to your child. Hii Kenya ni yetu wote. Hata wazazi, wale ambao wamekaa nyumbani, tell us what you do if Chege was your dad, was your child. And do it tomorrow. If they say we come out, we come out. There's nothing like, these young people have decided to die on their feet, not to die on their knees. And they are done with William. Some of them are confessing they voted for him. And they are saying they are done with him. Kanisa, ni wakati wenyu wa kusikika. Your followers are the ones who are being massacred. We want to hear your voice also. It's not time to keep quiet. William Ruto, you have lost it. You have lost it. And the army should not come and defend him from that angle. Kazi ya jeshi ni kutulinda kutoka wale wanatupiga kutoka nje ya Kenya, sio kuja kupiga wana Kenya ambao ni wananchi wa kawaida. When you protest na unafanya mikono yako namna hii, mwanajeshi anatakana kupita. Umefanya hivi na umebeba bendera. What threat do you cause to anybody? Okay. I can just add something on the KDF. Thank you very much. We're here at the city mortuary to condole with the families of the victims of the KK terror that was unleashed on the citizens of our republic yesterday. Late afternoon, going into the night, killings took place. We are just doing the assessment to get the exact figures, but the numbers are higher than we had been told before, because in places like Githurai, after the shooting at Parliament, shooting has been going on overnight. And from here, we're going to the hospitals to visit those who are injured. But we want to say pole and to condole with the families that have lost their dear ones, many of them very young people, teenagers. What we have seen are 19-year-olds, their heads, brains blown out by snipers, Kenya police. The oldest are about 22. These are Kenyans who had a reason to come to the streets.
to fight for their rights, and their lives have been terminated by Ruto's regime. As the last minister for defense, I saw my successor issue a notice yesterday for deployment, literally declaring a state of emergency in our country and deploying our military on our streets. In our nation's capital today and other cities like Nakuru, we have seen the military on the streets. Literally, this is a declaration of war by the Kenya Kwanza government against its own citizens. My appeal to KDF, you have seen how your colleagues in the National Police have been used and misused, and the police has been politicized. KDF has a history and a reputation of being an institution that's deeply rooted in professionalism and that has served this country and the international community with great distinction. We would not like a leader, a failed regime like the Kenya Kwanza regime, and an emerging dictator like William Ruto to stain that record of KDF. I appeal to you, the generals, my colleagues that I worked with, not to allow William Samoei Arap Ruto to misuse our military, to turn our guns against little children that are lying dead here today. Our enemies are Al-Shabaab. They are out there. Those are the people you should turn your guns on to guard our borders and defend our sovereignty as a country, not to be drawn into the politics of Kenya Kwisha, and to turn your guns against your own citizens. This is my appeal to you. May you act professionally as you always have, and stay apolitical as you always have, and stay above the dirty politics of William Ruto and Kenya Kwanza. That's my appeal. Thank you. Thank you, guys. Hapa Kenyatta National Hospital mortuary, na ni hakuna kitu kibaya duniani kuliko kuona vile tumeona. Mtoto amepigwa risasi na mtu ambaye alikuwa pengine juu mahali mpaka anatoa ubongo wote. Kwa hivyo tendo hili bado tunalilikemea, limekemewa na watu wote dunia nzima, na hasira ambao wananchi wako nayo inaeleweka. Haki ya kikatiba, hakuna makosa vijana wamefanya, wamefuata tu sheria vile ambao wameruhusiwa kikatiba. Hakuna ambao alikuwa anabeba mawe ama anabeba panga. Kwa hivyo tunasema pole kwa jamii ambao wameadhirika, na sisi zote kama jamii wa Kenya tunalia pamoja. Tumesema pandeli nyingine kwamba sasa kwa sababu wameitisha askari jeshi, nasema askari jeshi, jeshi letu wana sifa nzuri ya kutoua watu na kulinda. Jukumu la askari jeshi ni kulinda mipaka yetu, kupigana na Al-Shabaab na maadui ambao wanaweza kuleta madhara kwa nchi yetu, lakini sio kuua wananchi. Hili lilikuwa ni jukumu la kina Bungei na kina Kome, wakifuata amri za mkubwa wao. Obviously there was an order of shoot to kill, which is against our constitution. Kwa hivyo tunasema tena poleni sana. Naenda mheshimiwa, jina langu ni Franklin wala kutoka TV 47. Kuna mkanganyiko ya idadi ya watu ambao wameaga. Sijui wewe kama kiongozi umeweza kupata takriban ni Wakenya wangapi wameaga kutoka na. Hatuwezi sasa hivi tukakupatia hesabu. Kaza mambo haya tunajua kwamba hata usiku mzima upande wa Githurai
bado watu walikuwa nafyatuliwa risasi na kuuawa. Hatujui kama pengine miili ingine imepelekwa wapi. Kwa hivyo hatujapata idadi, lakini tunajua watu wengi sana wamekufa. Katika taarifa yetu hapo awali tulikuwa na kisia zaidi ya watu 200. Na sasa hivi kuna taarifa kwamba huenda president amereject ile finance bill. Sijui ni njia ipi. Hiyo sasa hatuwezi, hiyo hatutaka. This thing is beyond the finance bill. It is way beyond the finance bill. His goose is cooked. I think it's okay. I think it's okay, guys. Okay. Yeah.